alikuwa na mali na akadharau maskini akastahiki adhabu kutoka allah kama ilivyofanyikia kisa ya aliyekuwa na bustani miwili allah alimruzuku bustani miwili iliyopendeza ilikuwa na matunda na imezungukwa na mti wa tende na kati yao ilikuwa na mtu ambayo pia ilitoa mimea lakini baada ya allah kumpatia hii necma akakufuru kwa necma ya allah akajiona na mali yake na mtoto yake kwa rafiki yake ambaye alikuwa maskini na alizidi kuringa na kufikiria ya kuwa mali yake haitawaiisha kwa sababu ilikuwa na miti mingi na maji ilikuwa mingi pia akakuwa radhi na dunia ambaye inaisha akakufuru na akhira ambaye haiishi na inadumu na alifikiri ya kuwa allah alimpatia mali kwa sababu allah anampenda na mali siyo dalili ya kuonyesha allah anapenda mja rafiki yake ambaye alikuwa maskini akamsomea kwa kukufuru allah ambaye alimuumba nakamwambia badala ya kujigamba na mali ambaye allah alimpatia anafaa kushukuru allah na alimwonya akiendelea hivi lataleta mvua kali ambaye taharibu mimea yake yote na ardhi haitakuwa na uwezo ya kutoa mimea tena ama maji ya kutoa mimea haitapatikana tena na ile kitu huyo rafiki yake maskini alimwonya ya nayo ilifanyika akawa huyu mkafiri anajuta kwa kupotea kwa mali yake yote na kwa kufr aliyofanya lakini hii kujuta haikumsaidia kwa sababu hakusikia wasia ya rafiki wasi yake na kwa rahma ya allah hali yake ikawa nzuri allah alimruzuku tauba na akamini allah na akafaidika na nasiha ya rafiki yake mumin kwa hivyo kuwa na marafiki waliokuwa wema wanasaidia katika dunia na akhira mtume wasallam amesema mtu anafuata dini ya rafiki yake kwa hivyo mtu aangalia ni nani anayemchagua kama rafiki